katika nguvu ya kukabiliana na changamoto. Leo ninatamani nikupe kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako, nguvu ya kukabiliana na changamoto. Nguvu ya kukabiliana na changamoto. Tunaposema kukabiliana, ni namna fulani ya kupambana. Na ukasema nguvu inayoweza kupambana na changamoto. Changamoto yoyote ulionayo. Yoyote ulionayo. Kuna nguvu ambayo inaweza ikapambana nayo. Inaweza ikapambana nayo. Maisha yetu tunayoyaishi kila siku yanakabiliwa na changamoto. Maisha yetu tunayoyaishi kila siku yana uadui. Maisha yetu tunayoyaishi kila siku yanafuatiliwa na maadui zetu. Wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Lakini ndani yetu kuna nguvu ya kukabiliana na hayo yote. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana tusaidie sana. Changamoto sasa ni nini? Changamoto ni nini hasa? Nimeandika pale, ni kitu chochote kinachoweza kutikisa akili yako. Ni kitu chochote ambacho kinakabiliana na fikra, kinapambana na mawazo yako. Yaani kuna kitu ulikitegemea, lakini unashangaa namna ulivyokitegemea kinatokea njia nyingine ya tofauti. Kwa hiyo akili yako inapokea maumivu, akili yako inakosa majibu ya kutosha. Ni kitu chochote ambacho kinaweza kutikisa akili yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ukakosa mawazo sahihi. Ukakosa mawazo sahihi.